Hi my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la urembo. Leo naenda kuonyesha namna ya kutengeneza au kubana huu mtindo ambao unauona, na nitakuonyesha nimetumia nywele aina gani, ni rahisi sana, nimetumia nywele gani na nimefanyaje, utaona kwenye video. So let us get started. So nywele ambayo tumetumia inaitwa Senegal Twist na rangi ni namba 30, na hii nywele ina urefu wa inchi 19. Kama ambavyo unaona ni ndefu, urefu wake ni mzuri na ina wimbi fulani hivi ambalo halivurugiki kiurahisi. Ina wimbi nzuri na pia sio kavu. So yeah, kama ambavyo unaona wimbi lake liko very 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 good. Yeah. So ndio nywele ambayo tunaenda kuitumia, Senegal Twist. Nywele zangu kama ambavyo unaziona ipo katika hali ambayo hairidhishi kiukweli, so tunaenda kuzifix tuweze kupata style matata. Nakata mstari kutoka upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine wa sikio, so nakata tu mstari ambao umenyooka kama hivyo. Guys, nywele zangu zimekuwa nyingi na kama mnavyojua ni kipilipili originale. So yeah, ukikata huo mstari hakikisha mstari wako umenyooka tu kama hivyo moja kwa moja, lakini utumie masikio yako kama kipimo. Kwa hiyo unakata usawa wa masikio kutoka sikio moja kwenda sikio lingine, kisha utabana hilo fungu la mbele. Utabana hilo fungu la mbele, so nazi spray nywele zangu maji. Maji yanasaidia sana kulainisha nywele ambayo imejifunga, hasa kama ni kipilipili. Guys, ukispray nywele maji, hata kama ilikuwa kavu kiasi gani, inalainika na inakuwa inachanika kiurahisi. Na unapochana nywele, anza kuchana huko juu kwenye ncha ya nywele, then unashuka na kitana taratibu, zinachanika vizuri na kwa haraka bila kupata maumivu, bila kukatakata nywele. So na bana hiyo nywele, unaweza kutumia gel ya aina yoyote, kama nywele zako sehemu zingine fupi, sehemu nyingine ndefu, au una nywele fupi natural, itumia gel kubana hiyo nywele kama ambavyo unaona hapo. Mimi nitatumia gel kwa sababu nywele zangu sehemu ya mbele ni fupi. Kwa nitabana hapo tu katikati kifungu kimoja, unaweza kutumia kibanio chochote kile, unabana hizo za mbele, kisha ndo utaanza kudeal sasa na hizo za nyuma. Kama nilivyokuambia, unaweza kutumia gel kulaza tu hizo za mbele ambazo na kuwa hazishikamani wakati ukiwa umebana, na kama nywele zako tu zinabana tu kawaida vizuri, unaja kutumia gel sweethearts. Yeah. So nabana namna hiyo na nitazisawazisha na gel ili ziweze kulala, ziweze kunyooka vizuri. So kama ambavyo unaona, then tabana na hilo fungu la nyuma pia, nalo nalibana, lakini talibania huku chini karibia na shingoni. Kwa hiyo nitapeleka, nitazivuta nywele mpaka zije huko chini karibia na shingoni, ili nikija kuweka nywele yangu au rasta yangu isiweze kutuna kwa kidunguli cha nywele kisitune. That's why nabana huko nyuma kabisa, chini kabisa karibia na shingo, then tasuka tu hivyo vibutubutu hapo ili nywele isitune. Sweetheart, that's what I'm doing. Yeah. Thank you so much kwa wale ambao umesubscribe, na kama uja subscribe ni wakati wako bonyeza alama ya subscribe button, tuendelee kusukuma gurudumu letu la urembo. So baada ya hapo sasa nimesha bana hizo za nyuma, natengeneza hivyo vimalaika hapo. Unaweza kutumia edge control ya aina yoyote ambayo unaweza kuipata, au gel ya aina yoyote kulaza hivyo vimalaika ili kuongeza nakshi kwenye style yako ya nywele. Guys, unaweza kuona ngozi yangu nimeungua na jua, nitembea sana juani. Kwa sehemu ambayo nilivaa wigi kunakuwa kuna weupe, kwingine kunakuwa kweusi, and then nimepata breakout, nimepata hivyo vichunusi vimeniachia vidoa, but tutavifix. So yeah, baada hapo nafunga hicho kitambaa. Hakikisha kitambacho ambacho unafunga wakati hivi nywele yako ishikamane, kama umebana nywele na nini, kiwe chepesi, yani kiwe chepesi kama ambavyo unakiona hicho, na kiwe kile cha kuteleza teleza, ndio kina nywele kina shikamana, nywele inashikamana vizuri bila kuweka alama alama. So yeah, baada hapo sasa tutaanza ku crochet. So hii ni crochet bila kusuka mistari. Unaweza uka crochet bila kusuka mistari, sweetheart. I think nimewahi kuwaonyesha hii kitu kama hii. Kwa hiyo hata kama mtu hujui kusuka, hii style unaweza kuifanya. Ni uwezi kusuka mistari au hata uwezi kusuka mtu, unaweza kuifanya hii style. Na kama unavyojua kufanya crochet ni kitu rahisi sana, unaingiza tu sindano, unapachika nywele, unafunga sindano, unavuta, then unafunga hiyo fundo kwa kuingiza hizo pisi mbili za nywele katikati ya kitundu, unavuta, inakuwa imekaza namna hiyo. So hii style, hata kama mtu ambaye hajui kusuka chochote, hajawahi kujaribu kusuka chochote, kusuka ana uwezo wa kufanya hii style, ana uwezo wa kufanya hii style bila hata kuhangaika. Na ni style ambayo unafanya ndani ya dakika 20, dakika 15 umemaliza. Una haraka gani? Ya una haraka
kama una haraka ya kwenda sehemu nywele yako imekaa ovyo, unaweza kufanya style na ukapata muonekano ambao uko bomba wa kipekee wa tofauti sweetheart. Yeah. So inakuwa inakaa vizuri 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 kabisa. Na unakuwa umefanya ndani ya muda mchache, hata kwenye kufumua kumwaji wake ni mwepesi sana. Unashika tu kile kifundo, unavuta nywele yako inatoka bila kukata nywele zako za ndani, bila kuangaika, bila kutumia masaa na masaa. Yani ni style ambayo ni rahisi kusuka na pia ni rahisi kufumua. Na pia inapendeza sweetheart, haimchukizi mtu, ina ni tofauti. So yeah. Asanteni wote mnaonitumia messages Instagram na unipigia simu. Asanteni sana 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 wote ambao mna comment kwenye videos, mna like, mna share, na uwezo wa kushare content zangu popote pale mnapotaka, mna share na wengine. Wanasema sharing is caring, kwa hiyo usiogope kushare chochote ambacho na post na wengine. Alika na wenzako waweze kujifunza, ambao unataka watag watu, hata kama nimepost Instagram unaweza kutag marafiki zako hivyo. So yeah, kwa naendelea hapo ku crochet kama ambavyo unaona na crochet kama kawaida. Sijabadilisha mfumo wa ku crochet wala wa kufunga fundo, nafunga vile vile fundo moja na zinashikamana vizuri wala haziachiani, na nimefanya hivyo hivyo kuanzia huku chini mpaka nafika mbele. Unaweza kuona wimbi la hiyo nywele sweetheart, yani liko amazing. Na unaweza kusuka hizi kichwa kizima bila hata kuweka na nile, bila kusuka mistari, unaweza kusuka kichwa kizima ukaika tu way labda na ikakaa tu vizuri, lakini mimi nimeamua kufanya style ya kubana. So yeah, na crochet tuko kote mpaka hiyo hicho kisehemu cha nyuma chote nikimaliza, hicho kifungu ambacho nimekibana nyuma. Nikimalizana na hicho mbele ndio tunafanya tofauti. So that's why nakwambia hii style unaweza kufanya ndani ya dakika 20 ukawa umemaliza kila kitu na ukapata muonekano ambao uko tofauti. So that's it sweethearts. Kwa sehemu ya mbele tutafanya tofauti na huku nyuma. Kwa sehemu ya mbele nimekusanya hivyo vifungu vya nywele kama ambavyo unaona, na kusanya tu za kutosha kidogo kama hivyo, lakini sio nyingi sana. Then una attach hicho kibanio au kama ni rubber band, inakuwa kama hivyo, kifundo kimekaa hivyo. Then unaipachika pale kwenye kidunguli chako cha juu. Kwa nimepachika pale, nimepachika pale kwenye kidunguli hicho cha nywele. Kwa unafanya tena hiyo, naongeza hizo nyingine. Kwa nimepachika tayari, nimeshapachika viwili vifungu viwili vya nywele ambavyo nimeshavibana tofauti tofauti kwenye vibanio. Then hiki kifungu cha tatu naweka. Nakumbuka naweka chache tu kama ambavyo unaona, lakini kwenye kifungu cha tatu nabana ile rubber band karibia na mkia na kwenye mikia ya nywele, sibani katikati ya hizo rasta. Kwa nabana karibia na kwenye mkia kwa sababu nataka iwe ndefu kuliko zile nyingine. Then napachika. Hivi ninavyopachika ndivyo ambavyo nilipachika zile pisi mbili za mwanzo. Kwa unapachika hapo kama unabana hivi. Kwa inakuwa imeshikizwa namna hiyo, hakikisha imeingia vizuri kwenye kidunguli chako cha nywele. Mimi naita kidunguli, sina jina. Kiponytail. Yeah. So baada hapo ile ambayo umeipachika mushoni, ambayo ile nimekwambia inatakiwa iende kuliko nyingine, kwa nitaisuka sifatu kidogo hapo mwanzoni ili hivyo vifupi viingiliane, vi melt kwenye hiyo hivyo virefu. Then nitaitumia hiyo sasa kuzungushia kwenye kile, kwenye zile nyingine ambazo nimeshazipachika. Utaona nitakavyofanya. So namna hiyo. Then tazichukua hizo nyingine, nitaziweka upande huu mwingine kama hivyo, ili zikae vizuri, ili niweze kuzungusha sasa hiyo ambayo unaona nimeishika, na izungushia pale kwenye kile kidunguli cha rasta, ili itaweza pia kuziba kuziba nywele zangu asilia hazitaonekana. Pia itafanya, italeta ujazo fulani hivi kwenye hiyo hicho kiponytail. So na hakikisha unazungusha hiyo yote mpaka iishe, ndio maana tuliweka ndefu ili iweze kuleta ujazo ambao mzuri, ambao umeshiba vizuri sweetheart. Kumbuka nywele ikijaja ndio inapendeza kama ambavyo nimewaambia. So nazungusha namna hiyo. Unaweza kuona hii nywele pia ina mng'ao fulani, yani ina mng'ao na pia ina wimbi ambalo limekaa vizuri. Inaitwa Senegal Twist kutoka kampuni ya Darling. Wengi mnakuaga mnaniuliza hizi nywele zinapatikana wapi? Guys, hizi nywele nende kwenye page ya Darling, wana online shop. Ukienda kwenye page yao, kwenye bio yao kuna unani, utakuta maelekezo ya jinsi gani unaweza kununua online, na pia unaweza kuzipata hizi nywele kwenye maduka ya nywele au Kariakoo. Unaweza kutafuta maduka ya nywele au hata maduka ya Darling. So huko ndiko ambapo unapata, na pia ukienda kwenye page yao kuna namba wame display, unaweza ukawapigia wakakupa maelekezo, kwa text, DM kwenye Instagram page yao watakupa maelekezo. So that's it sweetheart. So bye bye for now. Bye.